Hello? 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 Hello, nakusikia. Ni aje? Poa. Pole jana ulinipigia simu, nilikuwa nimelala. We jamu ulikuwa na mwanamke wewe. Apana, nilikuwa peke yangu. Mi ukaa solo. Unafanya masturbation? Jesu! What did you say? Unafanya masturbation? Apana, yani umenipigia simu kuniuliza hiyo swali. Peshido, siku nyingi ujanipigia, nikasema nikupigie. Oh, ni vile nimeshikika sana. Kuna party napanga next week. Hiyo ni party gani? Ni sherehe yangu tu kidogo. Kuna wasanii wa Bongo Flava wananitembelea. Guess ni kina nani? Ni Slay, Harmonize, Diamond. Yeah, Wasafi watakuwa hapa. We utakuja? I will be there. Sawa, lakini usikuje na hiyo shati kubwa. Naosa rarua hii shati. Sasa kisirani ya nini, my friend? Chance, son! Sijui watu wengine wako na shida gani? Nyinyi wacheni kubishana kwa hii mkutano. Musipo nyamaza, hii mkutano itakwisha. Ati mkutano itaisha, mkutano ya nani itaisha? Ndio DJ Shiti anakuja. Musikubali yengee kwa gate. Hatuwezi kukubali. Mimi nitatoa yeye. Fungua hii gate. Get out! Toka nje! Toka nje! Kwani utadu? Utakiona cha mtemakuni. Na tusitishwe sisi. Tusitishwe.